Wewe umezaliwa ukiwa ni mjasiriamali. Kumbuka ulipozaliwa, ulimkuta mama yako akiwa anajishughulisha na vitu mbalimbali. Kuwa na uza nyanya, analima, anachota maji, anaosha vyombo, anaenda kuchunga mbuzi ama kondoo na ama mifugo mbalimbali. Alikuwa ni mfugaji nyumbani. Kila mlichokuwa mnakula kilikuwa kinatoka shambani kwenu. Kwa pande mwingine tunaweza tukasema kwamba ulizaliwa kwenye familia, ndani ya familia ya wafugaji na wakulima. Ama kwenu mlikuwa na fama ambayo kwetu Afrika mara nyingi tunaizungumzia kama ni kitu kidogo sana, kama ni kitu ambacho hakina thamani. Lakini huku kwetu kwa wenzetu wazungu, mtambaya na fama, mtambaya na shamba, mtambaya na lima, huyo ni tajiri mkubwa. Kwa kuwa ardhi na mifugo kitu cha thamani kubwa sana. Basi endelea kufuatilia channel ya Davines Farmer, kijishughulisha na kilimo, ufugaji, fundi cherehani, biashara mbalimbali, na yote hayo ni ili jikoni pako pasikosekane chumvi. Endelea kufuatilia. Leo topiki yetu ni wewe umezaliwa ukiwa ni mjasiriamali. Kumbuka hilo, umezaliwa ukiwa wewe ni mjasiriamali. Watu wengi wanakuwa wanasema, kwanini unafanya yale, kwanini unafanya yale, kwanini usifanye kitu kimoja na umalizane na hicho. Ni kuulize kwenu, ulipozaliwa unamkuta mama yake anachota maji, anaosha vyombo, anaandaa chakula, anaenda kuchunga kondoo ama mbuzi ama ngombe, anaenda kulima, kupanda mihogo, kuvuna viazi kwa siku moja hiyo hiyo. Je, angejishughulisha tu na kuchunga mgombe ama kuchunga kondoo ama kulima tu viazi, akaacha mambo mengine na ya kukuhudumia nyumbani, ingekuwaje? Kwa kuwa hapa nilipo namkuta mtu anafani tu ya kuchunga watoto, ndio kazi yake naye mlipa inayemwezesha kuishi. Kuna mtu nakuta yeye ni mkulima, analima tu mahindi, ni hayo hayo tu na anafuga, ni hivyo hivyo tu, hajishughulishi na vitu vingine. Lakini kuna mtu nakuta ni muuzaji wa vitu, ni mfanya biashara, anajishughulisha na hayo. Kumbuka mara nyingi ulikuwa unamwona mama yake akibeba kitunga kichwani akienda kuuza sokoni, maana yake na hapo ni kufanya biashara. Kwa hiyo nikukumbusha kwamba hata ulipokuwa tumboni mwa mama yako, vitu hivi alikuwa anavifanya. Kuna wengine alikuta mama yake ni muuzaji wa pombe, maana yake ni kufanya biashara, kuna viwanda vikubwa vya kuuza pombe. Sasa nimekujia kwa topiki hii kukufahamisha kwamba paka ulipotoka mwaka wa kwanza kaenda mwaka wa saba ama wa tano ukaanza shule, ndipo walianza kudidimiza ujasiriamali wako uliozaliwa nao. Ile natural, ile asilia yako uliozaliwa nayo, ndipo walipoanza kudidimiza. Walianza kukuelewesha kwamba tu kila kitu ili kiende paka ujifunze mathematics, kila kitu kiende paka ujifunze masomo ya history, kila kitu kiende mpaka ujifunze lugha mbalimbali. Ndicho walichokupanda kichwani na kikaanza kuzunguka. Kumbuka yale unayoyasikia kila siku yanaweza kusababisha wewe ukageuka, ukaanza kwenda vile unavyosikia. Yale yanayozunguka masikioni mwako yakakufanya na wewe uanze kubadilika uende vile. Ndio maana wanakuambia ukitaka kujua vitu vingi, ukitaka kwenda university, hata kama hujafanikiwa kwenda university, soma vitabu vilivyoandikwa na watu waliopita university. Ukitaka kufanikiwa kwenye maisha, angalia vitabu vilivyoandikwa na watu ambao walifanikiwa kwenye maisha. Kwa kuwa mfano kama yeye ni mfugaji wa mbuzi, amefuga zaidi ya miaka 10, amechukua muda wake wa kuangalia kinachopita kwenye uwanja wa ufugaji wa mbuzi. Lakini pia amesomea hayo kwenye chuo fulani, na alivyofika kwenye practical
akajikuta kuna baadhi ya vitu vingi natakiwa utumie akili, akavi experience, akapata experience hapo. Halafu akaona kwamba kwa nini kule yale yote niliyojifunza huku sio yanayofanyika, kwa kuwa 80% ama 70% tuseme ya kile ulichojifunza shuleni kwenye maisha ya kawaida sio ndivyo vinavyokwenda. Kwenye baadhi ya maeneo ndio yale uliyojifunza shuleni yana sehemu kubwa, lakini pia yana sehemu kubwa na experience ulionayo, uzoefu ulionao kwenye kazi hiyo. Na uzoefu tunaupata wapi? Hatuupati shule. Shule tunapandiwa tu kitu kichwani, ni kama vile unapanda tunda usilimwagilie, lakini unapokwenda kwenye uwanja wa kazi ni kama unamwagilia tunda lile halafu litaanza kutoa matunda. Kwa hiyo ndo maana nimekujia kwa siku ya leo nikikutaarifu kwamba wewe ni mjasiriamali. Ukatae, ukubali. Haijalishi unafanya kazi kwa mtu mwingine, haijalishi unaamka asubuhi mpaka jioni unafanya kazi kwa mtu mwingine, kila kunako kucha hauwezi, unashindwa kuanzisha biashara yako, unashindwa kufanya chochote kile, unashindwa, lakini kumbuka wewe ni mjasiriamali. Kwa hiyo unapowaona wajasiriamali wakipambana huku na huku, usiseme wale wanatunyanyasa, usiseme wale hawajafanya 1, 2, 3. Kumbuka na wewe ni mjasiriamali. Basi leo ilikuwa tu ni message yangu kwako kwamba wewe ni mjasiriamali. Jitafute pale ulipopotezea. Anza kupambana, haijalishi utaanguka, utainuka, utapoteza hela nyingi, utaamka, lakini utaendelea. Kwa kuwa mjasiriamali ni mtu ambaye ana kikombe kitupu, hakina chochote. Kila anachokiona sehemu yoyote anakiona ni fursa yeye. Lakini msomi naye kinakuwa kimejaa, kimejazwa kule shuleni. Anasubiri wapi kuna kazi niende kuajiriwa. Lakini mjasiriamali anapolala, anapoamka na ota nini akifanye ili aajiri huyo msomi aliyefanikiwa kusoma. Basi endelea kufuatilia channel ya Davines Fama. Usisahau kushare video hii, kusubscribe na kubonyeza kitufe cha kengele ili tunapoweka video yoyote uwe wa kwanza kufikiwa na notification. Basi endelea, tutaendelea kujadili. Kumbuka hata mama yako mzazi ulipozaliwa ulimkuta yeye ni mjasiriamali. Hatujamzungumzia baba. Tutakapomzungumzia ndo utaelewa zaidi kwamba wewe 100% ulitenguliwa, lakini wewe ulikuwa ni mjasiriamali. Sasa jitafute na uanzie pale ulipoishia. Kesho tutakuzungumzia kilimo cha mahindi na nyakati tofauti, na namu unaweza ukapoteza ama ukafanikisha kwenye mahindi, kwa ajili ya kulima mahindi. Lakini pia tutakuzungumzia hapa karibuni yanayohusiana na nguo, ama ushonaji wa nguo, ama utengenezaji wa nguo bora. Basi endelea kufuatilia na usisahau kumtumia ndugu yako, ikiwa unajua yeye ni fundi, ikiwa unajua yeye ni mkulima, ikiwa wewe unajua yeye anapambana kuwa mjasiriamali, usisahau kumtumia video hii. Taendelea.